Salia huko huko kaunti ya Kajiado, tunaungana na mwandishi wetu Nancy Kering ambaye amejumuika na vijana kutoka Afrika Mashariki wanaofanya kampeni kuhusu maambukizi ya HIV miongoni mwa watoto wachanga katika kaunti hiyo ya Kajiado. Kwa mjibu wa takwimu za Wizara ya Afya na Baraza la Taifa la Kudhibiti Ukimwi mwaka 2021, maambukizi ya HIV miongoni mwa vijana yanaongezeka kwa kasi, huku wenye umri kati ya miaka 10 hadi 19 wakichangia 61% ya maambukizi mapya na 53% kwa kila 100% visa vya ukatili wa kijinsia. Kaunti ya Kajiado imekuwa mstari wa mbele kwenye maambukizi mapya ya virusi vya HIV kwa watoto wenye umri wa miaka 10 hadi 14. Kwa watoto wengi wameathirika na hii ugonjwa ya ukimwi, na ni kwa sababu ya zile tu changamoto nilisema. Mtoto akikeketwa anaanza kujihusisha na mambo ya mapenzi, na wanafanya mapenzi na watu wengine ambao wao hajapitia ama hajaenda shule pia, na wao pia wanatembea huko barabarani na wako na wasichana wengi. So unapata watoto wanapata hiyo ugonjwa ya ukimwi. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa Malkia Initiative Jadida Lemaron, viwango vya maambukizi ya virusi vya HIV na mimba za utotoni vinaongezeka katika kaunti ya Kajiado, huku unyanyasaji wa kingono na kijinsia kama vile ukeketaji ukichangia idadi kubwa. Akizungumza mjini Kajiado wakati wa kampeni ya kushughulikia afya na haki za ujinsia na uzazi kwa vijana, Lemarona alifichua kwamba msichana anapofanyiwa tohara huanza kujihusisha na ngono kwa uhuru, na matokeo yake anaambukizwa ukimwi na kutungwa mimba utotoni. Mwaka jana tuliona NCPD wakikuja na a release ambayo ilikuwa na nambari kuwa Kajiado ndio kaunti ya kwanza yenye maambukizi ya juu sana ya ukimwi ya watoto kati ya miaka 10 hadi 14. Inasikitisha sana kwa sababu inamaanisha watoto wetu wanaanza kushiriki ngono wakiwa wadogo sana. Vitu kama ukimwi, vitu kama mimba ya mapema, hizi vita za kijinsia, hiyo ndio vitu ambazo tunaona inasumbua sana watoto wetu, na haswa hapa Kajiado wana face hizo issues sana. Ametoa wito kwa wadau kuungana katika mapambano dhidi ya matishio haya matatu yanazowalenga vijana. Sisi kama Malkia tunaenda shule tunawaongelesha, lakini leo hii hapa tuko na wanarika ama youth ambao tuna work na wao kwa karibu sana. Wao ndio wataweza hata kufundisha hata wale wadogo wao, ili tuweze tukapunguza maambukizi. Kuhusisha mtoto kijana itawezesha kuwa na, kwa kizungu wanasema social inclusion, ambapo all the aspects in the community ama vitengo vyote katika jamii zitashikwa, na tutakuwa na a well built up society. Na vijana pia wanastahili kuhusishwa zaidi na uhamasisho ili kuwawezesha kuishi maisha bora na kutambua uwezo wao. Nancy Kering, Runinga Citizen, kaunti ya Kajiado.